overcome the loss. May the Lord rest his soul in eternal peace. Signed, 18th of March, 2023. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali huu ametuleta. Chinzi mnavyojua najua kwamba mmekuwa mnatazama mwili, lakini leo nimesema kwamba ili tusikue na interference, wacha tukimalize sherehe alafu mtaona mwili ndio tuteremshe. Tumekubaliana? Tutafanya viewing ndio tuweze kuteremka. Kwa hivyo mtaniruhusu nilete neno la Mwenyezi Mungu kwa haraka. Asina kilaji mchungaji Alexander, mchungaji Joseph na wachungaji, nashukuru kwa sababu tumekubaliana kwamba ibada hii tutafanya pamoja, na mmenipa nafasi naona mchungaji kutoka Kakamega na wengine. Tunashukuru Mungu. Jina langu ni kasisi One of Sawan Chemasa Titus. Nimesamewa dhambi na makosa. Nimekuwa Isiolo kwa muda kidogo, kikosi jirani na hiki nimekuwa pale katika